Hii mambo ya kupigania, kupigia kiongozi ama minister wa president kilele ni kusema umepigia president mwenyewe kilele. Mimi kama mjumbe, barabara za Aldai mimi ndio natafuta. Si ni kweli? Barabara za Aldai mimi nimekaa na president, mimi nimekaa na Burkomen. Na tumekubaliana barabara za Aldai siku hii atatupatia pesa, siku hii atanipatia pesa. Kwa nini tuanze kupiga kelele saa hii? Unapigania kelele ni kama huyo president ama deputy ama Burkomen hawana akili. Kwa nini tupigie watu kelele ni kama hawana akili? Tuone kama maendeleo itakuja kelele ikikubwa. Si ni kweli? So huyu senator apunguze hiyo kelele. Sisi wajumbe tujipange kwanza. Tukishapata barabara yetu anaweza sasa rudi na kelele yake kama anataka. Lakini atupatie tu nafasi na ruhusa sisi tujipange kama wajumbe, kwa sababu mwenye ataulizwa barabara si senator, ni mjumbe, ni mimi nitaulizwa.